Nitumia askari. Kuna fracas kwangu eh. Nahitaji askari. Nahitaji askari. Nahitaji askari. Nahitaji askari. This is Gleason TV. Niko nini? Ringtone. Tulia nikiongea usionge. Unamwona kama nani? This is my chairman, my boss. Hapana, nimekuja kuonana na chairman. Tulia, boss wangu. Mimi, chairman ameniharibia ndoa yangu na bilionea. Alikuwa anaandika message mpaka usiku wa manane anataka kushusha nyavu mpaka kilindini. Bibi ya chairman iko France. Leo kuna party nimekuja kumshushia nyavu. Bibi ya chairman iko France. Nimekuja tushushe nyavu. Bibi ya chairman iko France. Bibi ya chairman iko France. Bibi ya chairman ni Mkongo. Bibi ya chairman ni Mkongo iko France. Mimi ni shemeja. Kama ameingia muache kurekodi.